Taarifa hii habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwari. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe msikilizaji. Karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Uchambuzi ambao unajumuishwa na kurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo Merci Mbelichi, na kualika msikilizaji kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Nasema karibu. Kabla ya uchambuzi wetu wa habari kwa kina, namkaribisha hapa Isaac Mulucha Ashibe kwa habari muhimu. Karibu Isaac. Asante sana Bibu Kurutantine Aldama. Kwenye usomaji wa habari muhimu, tuanze na habari kutoka Baraka. Ugonjwa wa estomani hatari pia kwa binadamu kama magonjwa mengine, hivyo ni vema raia kuwa na zoezi la kuheshimu kanuni za kiafya. Ndivyo amesema mganga msimamizi wa Centre Medical Mapendo, Dr. Ivan Mayele. Uko Uvira, leader wa kijamii upande huu wa kusini mwa jimbo hili pa Uvira, Bwana Andre Dunia ametoa mkono wa pole kwa familia ya wazalendo kwa kumpoteza shujaa mwenzao Kamanda Rukumeta Pierre ambaye alifariki weekend iliyopita mjini Uvira. Tumalizia usomaji wa habari muhimu na habari kutoka Kindu. Wazalendo wa uwana wao kwa wao na fimbo katika kijiji cha Batiswai tarafani Kailo. Kwa jambo hilo, shirika la rahia la mahali la lahani kitendo hicho cha mauaji. Kutoka Maniema, Godefroid Musunga Shabani ataangazia undani wa ripoti hii. Bibu Kurutantine Aldama na kuacha uingie katika uchambuzi wa habari zenyewe kwa kina. Asante sana Isaac Mulucha Ashibe kwa usomaji wako huo wa habari muhimu. Na sasa tunaanza uchambuzi wetu wa habari na habari za mji wa Baraka. Baadhi ya raia wa mji wa Baraka wametaja kupongeza kwa hatua iliyochukuliwa na uongozi wa mji huu kwa kufanyika kazi za pamoja kila siku ya Jumamosi ya wiki. Katika pitapita za waandishi wa habari wa redio yako, baadhi ya raia wamesema kuwa hatua ya kazi za salongo ni nzuri, ila ni vema meya wa mji kwa muda kukazia na kupiga marufuku kwa baadhi ya wazalendo kufanya ukaguzi wa jeto, na ambayo inakuwa na vinyume vingi kwa raia. Baadhi ya raia tuliokutana nao waeleza yafuatayo. Initiative ya kazi za salongo ni safi kwa ajili ya maendeleo ya kata letu. Hatasubiria rais atoke Kinshasa ndio kutusaidia. Ila tatizo ni moja, wanaanza kuitumikisha kama vile wenye kutafuta kunyanyasa raia. Unakuwa kuta maisha leo Baraka kila mtu konaenda na jangaikia kwa kuangalia kisi ya kuishi. Meju ya kazi ya salongo wanakuwa wanachana mabariere na kulipisha watu franka, kama utatumika unatoa franka. Na kama ukutoa franka wanakuzuia kazi zako zote zongefanya ungepashwa tumika kwa ile muda ambao ungetafutie kwa watoto. Ile ndio inasumbua sana, lakini salongo ni nzuri ikiwa wataheshimisha hali ya mwanadamu na heshima ya mtu. Mie kwangu naipokea kwa furaha sana na shangwe, kwa sababu mji leo ukiangalia fasi yote kwenye watu wako natumika salongo kweli panapendeza na panafurahisha. Lakini tatizo tu moja tu, kufuatana na serikali inakuwa kama vile inaanza tumikisha watu kimabavu sana. Lakini ukifuata salongo ni yari ni serikali sensibilize tu raia, ibambie kama inastahili tutumike kwa yari kusudi mwingine yetu iwe sawa. Sasa hayo inakuwa kama vile biashara kwa watu wenye kuwa na nguvu kama vile serikali. Basi inakuwa kama vile hauna jeto aliukamata ile siku ya posho, hauna jeto unakuwa unanyanyasika sana. Sasa ile ndio tunaanza ona mubaya, na tunasie kama vile raia tunaanza ikamatia kama vile inakuwa ni biashara. Lakini wangeacha ile biashara, waambie tu raia kwa amani na usalama watumike salongo kama vile ipasavyo, inaweza kuwa vizuri, sababu mji wetu utapendeza. Mimi ndugu mtangazaji, kama mkaaji wa Baraka, ni vema kufanya salongo, ila ina mahitilafu fulani, kwa sababu sisi kama watu wa vile ya Baraka tunajua kuwa vile lipewa retrosexual $30,000, alors que ile franga ingepaswa kutusaidia kufanya hata miferegi 2-3 katika mji wa Baraka. Lakini kwa mshangao mkubwa hizo franga hazisemeki tena, hatujui zilienda wapi, na mpaka sasa meri inachukua jukumu ya kufanya salongo. Ni vema kweli kwa kutakatisha mji, ila sio vema zaidi, kwa sababu watu tunaanza kuchimba mfereji na mikono, lakini kama ule mfereji au kujengewa, kesho tena utajaa uchafu na utarudilia vile vile. Ingekuwa vema viongozi wetu
kuwaza kabisa tuko tunafanya hizo salongo na pesa ziwe zinakuja, wanauza hata beni 2-3 za mawe, wanajenga tumferegi kidogo, wanaanza hata na mferegi umoja unaisha, wanakamata mwingine unaisha, hivyo na hivyo, na watageuza jiji. Lakini salongo ya kutumainia tu mikono na wanapana majeto juu ya kuanza kutrakase raia, wanatuma wa polisi wanaanza funga raia, inakuwa sawa trakaseri, alors que ile haiko vi mzuri ku population. Kufanya salongo ni vema, lakini ionekane kweli hii ni salongo ya kweli, na hiyo lete isoutenir. Kuisoutenir ni kusema nini? Ile kuuza mabeni juu humu tuko na magari mingi, ukiambia gari 3-4 isombe mawe haiwezi kosa kusomba. Poro iko pale, tunajua simenti inatoka Tanzania. Kama simani ya serikali inatoka Tanzania, sidhani kama kuko nani alete inaweza kuilipisha. Lakini hizo njoma initiative za kufanya. Lakini tufanye salongo kila siku tu, na wakati vyovyote vitu havifanyiki itakuwa ni kama zero, na ni kusumbua raia kutaka kuiuzi tu juu ya kukua na ilipisha hiyo matike na kuliwa franga. Ndio hivyo ndugu mtangazaji. Tukiwa tu katika mji wa Baraka, ugonjwa wa estomani hatari pia kwa binadamu kama magonjwa mengine. Hivyo ni vyema raia kuwa na zoezi la kuheshimu kanuni za afya. Ndivyo amesema mganga msimamizi wa Centre Medical Mapendo Dr. Ivan Mayele. Sudi wa Sudi Valente kwa ripoti kamili ndani ya studio za Radio Kivu. Ujumbe huo wa kuhamasisha ameutoa katika mazungumzo na redio ya kijamii Kivu, ambako ilikuwa fursa kwake kutoa mwangaza juu ya wale wanaozani kuwa estoma ni ugonjwa wa kawaida. Dr. Ivan Mayele ameanza kwanza hapa kuonesha baadhi ya visababishi. Kuna kweli ile inaitwa stress. Stress ni sio niseme yae mawazo. Mawazo, mtu yuko na mawazo sana maisha. Anaweza kuwa alikuwa na maisha mzuri, alikuwa hana tatizo ya estoma, shida za maisha, za mbunyumba, za wapi, zinakuwa za maisha, kulipia watoto kwa masomo, mangaiko ya maisha inatuma mtu pole na pole ile matatizo ya estoma inakea inafika na japo haikukua mbele. Kwa mfano sisi wana journalist tunazaliwa mvita na tunakomalia ndani. Kila wakati ni matatizo ya vita, mashida zinyazishi. Wakati mtu kunaishi na waile hali ya stress iko permanent. Jua iko stress ya siku moja bwana journalist. Hatusemi mawazo ya siku moja tu, hapana. Yenye iko permanent. Donc wewe uko na mawazo yenye haishaki, wewe kila siku njoo inakuwa tatizo. Pole pole muubongo. Paske kitu hiki kinasaidia kwanza ile asidi ya estoma itumike juu. Kwanza tunajua avantage ile asidi ya estoma inasaidia juu ya kutengeneza chakula, kubroaye machakula tunayayusha, inasaidia. Sasa ubongo inakuka na gisi Mungu aliitia akairegle, ikuwe na iregle gisi ya kuitosha quantité, donc quantité ile ambayo inastahili kulingana na kiwango, inastahili na besoin. Sasa wakati kuna kuwa tatizo, ubongo inakuwa inatosha kiwango zaidi na zaidi kushinda gisi na stahili. Na wakati yenyewe ustahili tosha kiwango, kwa mfano kukula hauna kuwa ukuli kitu, ile stress inatume na itosha, inakuwa siku na choma. Juu inakuwa moto, asidi ni moto. Huyu ameomba kwa jamii kuwa na zoezi la kuepuka kununua kila dawa kwenye duka bila mwongozo wa mganga, kwani pia hilo linachangia wengine kuwa wagonjwa wa estoma. Dr. Ivan Mayele aregea mara tena. Kinganga hisi nilikwambia wana journalist, naonesha huko matatizo mingi ambayo yanasababisha tatizo ya magonjwa ya estoma. Kwa mfano wanasema mafaktiri yenye iko lié na infection. Mimi na wagonjwa bagasikia infection na infection ile wanajua tu kama infection mbalimbali. Ile ni infection yenye iko ndani ya estoma, yeye wanasema infection iko dia ile kilulu wanaita Helicobacter pylori ama microbe ya Helicobacter pylori. Inaweza kuwa iko ndani inafanya miaka, iko ndani. Mais iko na erode, donc iko na chimba pole ile makamasi ya estoma, ile paroi iko na ichimba pole na iko ta madega. Utisa kiasi kile tatizo nyuma wakati ilianzaka ndio tangia zamani, ndio pale kunisema kuko tatizo za estoma ambazo aziona madalili yako wazo mwanzo. Inaweza kionyesha dalili mwisho ulikuwa na tatizo ya estoma tangu zamani. Ndio maana kufanya vipimo nini inasaidia sana. Kuna kwa wengine jua madawa tunatumikisha bwana journalist. Tunatumikisha madawa za mimi kwa farmasi, tunatuchukua. Tunaenda kila mtu, wewe mimi nasikia kitu fulani, anda kamata madawa. Kwa mfano nakwambia kinganga nasema hii anti-inflammatoire non steroidien, kwa mfano ibuprofen, diclofenac, Ibyo yote ni madawa na wengine makazalika zio zinaleta tatizo za estoma. Wakati mtu anajiandikia hazo kila wakati, anajikamata ovyo ovyo bila prescription ya munganga, inakuwa tatizo zaidi sana. Inaomba kujua kama madawa ndio zinaweza tuokoa na zitaweza kwa tena tatizo yetu sie sasa kwa mwili yetu wakati mmoja.
Wakati hayo yakijiri, mtaalamu huyo wa afya kote tarafani Fizi na mji wa Baraka na sehemu zingine ameongeza kuwa kutoa mwito kwa jamii kuepuka kuweka viungo vyenye kupindukia ndani ya chakula ili kufanya afya kuwa bora. Mingine wanasema kwa chakula zinalamusha istoma tukua nayo petetre. Ilikuwa nayo mimi lamusha. Wanasema chakula zenye ziko na mafuta sana, des aliments gras, ziko épicés, ziko na viungo sana. Ule mtu mliko na tatizo ya stoma yeye ule anapendeka chakula yake akitie fua, atie huko maseleri, atie huko maguu, atie huko donc chakula yake ingie viungo na viungo. Inakuwa kwa tatizo sana kinganga nasema kuepuka ile machakula zile kwani zinakuwa zinaleta kulamusha ile matatizo ya stoma. Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa ripoti yako hiyo. Katika mji jirani wa Uvira ni kwamba shirika jipya la raia kusini mwa jimbo hili pa Uvira linaandaa mazungumzo na raia juu ya kutoa mwanga kuhusu msimamo wa raia baada ya kusimamishwa kwa kazi za ujenzi wa barabara namba 5 ya taifa. Mitingi ambayo itafanyika siku ya pili ya wiki tunayo mjini Uvira. Udhibitisho ni wake Bwana Mafikiri Mashimango, mratibu wa shirika jipya la raia kusini mwa jimbo hili pa Uvira, ambaye ametoa mwangaza juu ya shughuli hiyo itakavyokuwa. Parapor na swali, acha nikwambie kwamba shirika jipya la kiraia kufuatana na mambo yenye iko sur le plan sécuritaire, sur le plan développement, ni kuambia raia yote ya Sud Kivu ya kwamba tuko na kikao kia kabambi meeting yenye tunaorganize ku quartier Kavivira. Nitafanya meeting na raia yote ya Uvira porque tuongelee mambo matatu. Ilifoko kusinyale kwamba saa hii ni problem, tutaongelea barabara ya route numero 5 yenye barua ilitoka inakuwa siku 2-3 ya kuonesha kwamba makazi imeshimamishwa, na ile inaonesha mecontentement ya kabambi sana. Population ya Uvira, population ya Fizi iliresiste sana face ya M23. Avance M23 ni ajabu sana kusikia leo wanaamua kwamba wamearete matravaux yenye iko kuantere ya raia. Donc ni kusema kwamba tumeamua tuite batu wote wakuje tuongee tujue tutatembea nini, kwa sababu unajua mambo mengi iko nafanyika Kongo, na ambapo nikifanyika Fizi au Uvira na kukutana kama travaux na uza na naisha. Na ndio maana tulisema kama shirika jipya ya kiraia tunapasha tushimame tuongee na watu tujue tutatembea nini. Vraiment inaumiza zaidi sana kwa watu wote, kwa sababu atakuwa na jatandre mwa hii periode securitaire. Il faut kuonesha kwamba mambo tulishimama kama raia ya Uvira, raia ya Fizi, tunakuya ghafla ya makazi ya barabara na shimamishiwa. Donc tunaitia watu siku ya pili tarehe 17 watu wote tutakutana na Kurompo Kavivira, tutafanya meeting porque watu waongee nini tunaweza fanya kwa sababu ya makazi endelee tena murute numero 5. Hata hivyo, Mafikiri Mashimango ameongeza kuwa swala la usalama halitowekwa kando kwenye mitingi hiyo, kama alivyoeleza hapa mara tena Mafikiri Mashimango. Mais il faut kuonesha kwamba apare makazi kushimama, tutaongelea usi situation securitaire. Unajua kwamba panakuwa siku 3 siku 4 même si pako makoro yenye itaiko na takafanyika Etats-Unis entre le Rwanda et la RDC, mazungumzo yenye iko nafanyika kati moja ya Doha, inakutana kwamba pako maorganisation yenye iko nafanyika para M23 na mara mingi haiko kufavere ya sisi raia ya Kongo. Na ndio maana tumeamua kwamba situation securitaire watu wataongea, kwa sababu tumeona kwamba a part de cesser les faits, il faut kusignaler kwamba maintenant ma infiltration inaanza entre M23 na Rwanda kupitia mu parti na itiwa ya Mwenga na mu access za mingi kwa jua kuingia Uvira mu sheferia Bafuliru. Donc tutaongea ile swala porque tujue nini ya kufanya kwa raia. Na kumalizia swali ya 3 ni par rapport na absence ya badepute provinciaux wenye wanalala Bujumbura, ambapo sasa hivi tumeandika barua inakuwa une semaine et demie yenye wako Burundi, na tuliandika barua kuambia kwamba wanapasha warudie Uvira, warudie Fizi porque wailale kama gisi wengine walala Uvira. Na mwaile ile swali tuongelea ni question ya absence ya bureau ya assemblée provinciale porque tujue tutatembea nini, kwa sababu bureau ya assemblée paka sai haiko Uvira, alors que tuliandika barua ya kusema kwamba tunapenda bureau ya assemblée provinciale kuinstale Uvira, tunapenda
gisi franga ilikuwa dekese, tunapenda ke residence ya ba députés provinciaux ni wamwa wanaenda kulala Burundi ishe pour l'intérêt ya province ya Sud Kivu, intérêt ya Uvira Fizi. Voilà message na ambia raia yote ya Sud Kivu, plus particulièrement ya Uvira Fizi, kwamba tuko pamoja na tunaendelea kufuata matatizo yote pour que tupate masolution. Nashukuru. Tukiwa tu katika mji wa Uvira ni kwamba leader wa kijamii ukanda huu wa kusini mwa jimbo hili pa Uvira, Bwana Andre Biadunia Mashaka, ametoa mkono wa pole kwa familia ya wazalendo kwa kumpoteza shujaa mwenzao Kamanda Rukumeta Pierre ambaye amefariki weekend iliyopita mjini Uvira. Kwake notable huyo ni kwamba kifo cha Kamanda Rukumeta Pierre amefariki wakati ambapo nchi na raia walikuwa bado na uhitaji wake, hasa kipindi hichi nchi iko katika uvamizi mkubwa. Andre Biadunia Mashaka ametoa hapa picha ya kifo cha shujaa huyo wa vita Kamanda Rukumeta Pierre. Ni kweli General autoproclamé Rukumeta Pierre alikufa ile wanaita kusikombea se blessure, kwa sababu kulikuwa vita yapata 2 semaines huko upande wa Makageregere mu shoferia ya Bafuliru, upande wa milima kuoho plateau, na yeye alikuwa kwenye shamba la vita mwenyewe. Malheureusement akapata mabale kuduni upande wa tumbu na akashushwa hapa. Alishushwa na retari kidogo ya 1 jour, akafika kwenye hospitali kubwa ya Sepake pale Kasenga, akaanza kushughulikiwa, Mungu akamsaidia, akaingia mkoma. Hiyo desmene yote alikuwa kabisa tunajua kwamba Mungu ashamsaidia atapona. Akatoka kwenye sonde, tukasikia kwamba anaanza kuzungumuza, anaanza kunywa chai kidogo, tukasema basi Mungu anatusaidia, vaya kombata wetu anapona. Tulisubiri tukajua kwamba vitaenda sawa, lakini malheureusement tumesikia kwamba weekend hapa juzi akafa. Tukapeleka mwili kwenye morgue na tutazika siku ya 3 hii ya kesho hapa mercredi. Tutazikia kwenye kilima chake cha Kitundu msheferia Bavira upande wa juu hapa ile ya vile ya Uvira, na tutamaliza kilio siku ya 5 itakuwa vendredi. Donc tunazika mercredi kwa sababu ni njia kabisa ndefu kwa kupanda, kisha tunamaliza kilio vendredi. Donc ndio circonstance ya mori yake ile. Haiko kusema kama alikuwa na malaria, alikuwa na diarrhea, hapana, ni combattant, alikufa kwenye shamba la vita. Tunashukuru Mungu kwa hiyo, kwa sababu damu imemwangika kwenye udongo wa Kongo. Leader huyo ameongeza kuwa raia wa kusini mwa jimbo hili watamkumbuka Kamanda Rukumeta Pierre kwa msimamo wake wa uzalendo katika utendaji wake. Hakukuwa lashe, hakukimbia. Amesema nitakufa juu ya nchi yangu, alikamata silaha juu ya kutetea nchi, na basi Mungu ametoa. Imani yetu inatuambia kwamba tutapata tu mwingine ambaye atasimama upande wa Kongomani, upande wa peuple congolais, kutusemea, kutukamatia silaha na kukimbiza adui ambaye ni aggresseur malukia kwa envahir nchi yetu. Et donc pole sana kwa familia yake biologique, pole kwa wazalendo wote, na pole kwa peuple congolais ambayo vimetufikia, vimefika vile. Mais aussi tunataka kupana message ya encouragement kwa wazalendo wote, wote kabisa. Mungu awapatie nguvu. Kombata moja kufa hayasinifia kwamba sote tutie mikono chini, metukue makini, tujue kwamba adui yuko anajipanga na kilio kimeshafika. Jeshi ni jeshi, yote ambayo yamefika. Tusaidiane kuona namna gani tunaweza kufunga front kwenye alikuwa anafunga. Tunaomba ekipe yake ijitokeze, batafute mwingine mwatamramplacer pour que ule remplacer wake endelee kufanya kazi sawa sawa na gisi Pierre Rukumeta alikuwa naifanya kwa benefisi ya peuple congolais. Mite Marusha kukua kumarusha, il était très sage, très compréhensif. Malheureusement Mungu amependa ifike vile. Tutapata mwingine tu mwenye atamgombola bila shida. Na sasa tunajitupa viwanjani kwa habari za michezo, naye Omari Makelele Ozile akivalia namba 9 mgongoni. Karibu Omar. Na barabara kabisa Habibu Kurtantine Aldama. Leo katika habari za michezo kama kawaida unaangalia mgongoni ni namba 9 ndio inapepea barabara. Tuanzie na habari zisemazo kwa michuano ya ligi ya jimbo katika hatua yake ya mtoano tarafani Fizi, ambayo ilikuwa inapangiliwa kuanza kutimua vumbi siku ya Jumatano ya tarehe 18 Juni 2025 katika uwanja wa Tatanombi pale Katanga, imesogezwa mbele kidogo kisha vilabu kuomba kuongezewa muda wa wiki moja ili kujiandaa
barabara na michuano hiyo. Salum bin Saleh maarufu Salva, mjumbe aliyetumwa na shirikisho la soka jimboni Kivu Kusini kusimamia michuano hiyo, aeleza zaidi kulingana na timu kuweza kuomba michuano ipelekwe mbele kidogo. Ni kweli kama walivyosikia, mimi nimepewa usimamizi wa kusimamia Ligue Provinciale kwa hii 47e edition hapa Fizi. Siku ya leo tulikuwa na kikao na klebe za Baraka Centre na Kaboke kufuatana na zile klebe zili perform hii hatua ya Ligue Provinciale. Tulifanya kikao na tumekubaliana pamoja, wote wako tayari kucheza Ligue Provinciale. Tuliongea klebe zote za Baraka na Kaboke, waliomba muda wa wiki moja ili wajiandae vizuri, vile ili wacheze Ligue Provinciale inaomba pesa. Kwa hiyo wanaomba muda wa wiki moja ili wajiandae vizuri, na kesho tutakuwa na reunion pale Sebele na klebe za kule Kazimia, Ubwari na Sebele. Mimi na tume yote ile ambayo imeteuliwa kusimamia Ligue Provinciale hatuna uamuzi, tumepeleka ile malalamiko kavu kulige. Ile malalamiko ikikubaliwa tutafuata ile, na kama itokubaliwa basi tutaenda kufuatana na calendrier kisi nasema. Na kungineko ni kwamba michuano ya kombe la dunia upande wa vilabu itaweza kutimua vumbi usiku wa kucha leo, ambako mechi takriban 3 ziko katika programu ya kupigwa. Majira saa 3 kamili za usiku, klabu ya Chelsea Blues hapo nchini Uingereza watapambana vikali dhidi ya klabu ya Los Angeles. Majira saa 6 usiku, Boca Juniors watakipiga vikali dhidi ya Benfica Lisbon huko nchini Ureno. Boca Juniors ni klabu kutoka Argentina, huku Flamengo kutoka Brazil watapambana vikali dhidi ya Esperance ya Tunisia majira ya saa 9 za usiku. Tusubirie tu itakuwa namna gani michuano hii ya kombe la dunia upande wa vilabu. Na vile uongozi wa klabu ya Manchester United hapo nchini Uingereza umeweka wazi kuwa mshambuliaji wao raia wa Uholanzi Joshua Zirkzee hataondoka klabuni hapo katika dirisha kubwa la usajili, bali mchezaji huyo ataendelea kusalia mashetani wekundu hapo nchini Uingereza. Na mwishowe ni kwamba klabu ya Al Ahly ya huko nchini Egypt imeweka wazi na imedhibitisha kuwa uchunguzi wa madaktari wa klabu hiyo umeonyesha kuwa mfupa aina ya collarbone wa mchezaji Imam Ashur umevunjika na atakosa mashindano yote ya michuano hiyo ya kombe la dunia upande wa vilabu. Bibu Kurtantine Aldama, naweka nukta kunako habari za michezo. Asante sana Omari Makelele Uzile kwa habari zako hizo za michezo. Endapo msikilizaji ndio bado unakuja kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye Radio Kivu Baraka kupitia mita Bene 93.0 FM. Kwenye mtandao wa Facebook utatupata kupitia maandishi Radio Communautaire Kivu 93.0 FM. Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu. Na sasa ni habari za wanaripota wetu kutoka maeneo mbalimbali. Huko Kindu Maniema ni kwamba wazalendo wa uana wao kwa wao na fimbo katika kijiji cha Bateswai tarafani Kailo. Kwa jambo hilo, shirika la raia la mahali la laani kitendo hicho cha mauaji. Kindu Maniema, Godefroy Musunga Shabani kwa ripoti kamili. Wazalendo ndani ya jimbo la Maniema ambao walijiunga pamoja ndani ya collectivity ya Bangengele mtaani wa Kailo ndani ya mji wa Bateswai waliweza kupiga mmoja mzalendo fimbo kwa ajili ya kumnyoosha. Kwa bahati mbaya aliweza kufariki hapo, na kwa hiyo wanajeshi wa auditora waliweza kufika mahali hiyo kwa ajili ya kuwakamata na kuwapeleka mbele ya sheria, kwani wanaanza kutambuka mipaka. Radio yenu iliweza kumhoji kiongozi wa shirika la kiraia ndani ya jimbo la Maniema ambaye anakuwa makamu Kapamba Wilima Patrice. Aliweza kulaani vitendo hivyo vya kuanza kuuana wao wenyewe na kuomba kabisa viongozi wa jimbo la Maniema wajihusishe kwa kuweza kukomesha jambo hiyo. Wilima Patrice Kapamba anazungumza. Ilipitigana ajali kati ya wazalendo na jeshi letu
kazi ya FARDC. Leo tena mimi nilikuwa ninatoka ku village Lubelenge kuorganize maeleksio ya societe civile. Sasa usiku wa kukucha leo, wazalendo wao wenyewe wakapiga mwenjao na huyu mwenjao akaenda kufariki pale pale. Ni kusema kama vile wanaenda kusema huyu mzalendo mwenjabo hakuheshimia makanuni ya kwao, na vile walienda kumupiga na huyu mzalendo anaitwa kwa jina ya Papi akakufa kwa rafla pale pale. Na njoo maana ninaalika wakuu viongozi wetu wapate kufuatilia au wazalendo ajili ya maisha yao, kubeba zamiri ili wapate kutumikia nchi yetu ya Kongo. Wanaenda kuachiliwa, hakuna encadrement moya fulani. Leo ku territoire ya Kailo tunaenda kuishi Calvaire sababu au wazalendo wanaenda kufanya kijeuri. Banasemaka kwa lugha ya Kifaransa le loup ne se mange jamais. Leo tunaona wazalendo wao peke wanaenda kukulana na njoi wanaua mwenjabo umoya. Na mimi nakuta kama hii itapeleka na raia inakuwa inaishi maisha ya wasiwasi. Wakaaji hawapendi kuona wale wazalendo, kwani wanaanza kufanya vitendo ambavyo viko kinyume na sheria. Kutokea Kindu, mji mkuu wa jimbo la Maniema, Godefroid Musunga Shabani kwa niaba ya Radio Kivu Baraka. Huko Kongolo mtu mmoja kuuawa na kuchomwa moto na raia wasiojulikana. Duru zetu za mahali zasema kuwa mtu huyo alishtumiwa kwa kuendesha vitendo vya wizi siku ya Jumamosi Juni 14 mwaka huu. Shaban bin Ibrahim na ripoti kamili. Ni mapema siku ya Jumamosi, watu wameshitukia mtu mmoja kesha kufariki dunia akitupwa mnamo maeneo ya barabara ya soko ya Kisiki. Huyo kesha kuchomwa moto kwenye kuwa kichwa kyake. Radio yako ilipenda kujua mtu huyo ni nani. Hadi sasa wengine wakisema alikuwa ameshtumiwa kuendesha vitendo vya wizi, huku akinaswa na raia wenye kuwa na hasira na kumtoa maisha yake ya kuishi duniani. Administrator wa tarafa Kongolo alifika katika maeneo ya tukio. Alipouliza raia, kila yule hakuna mwenye alimjua ama kuitika kama amekuwa ni ndugu yake, kitu ambapo administrator amelaani na kupaza sauti kuita raia ya kwamba kujihukumia ni kitu kibaya. Ikiwa mtu atakuwa amenaswa katika vitendo vibaya, basi kuna wale wenye wanahusika na kuwasambisha na kuwahukumu. Administrator wa tarafa ya Kongolo Ngongo Mbokamiba Jean Paul: hatuna na maelezo mingi sababu hatukuwa mbele ya wale walitenda ile mabaya, na hatukupaka sasa polisi yenye kujihusu na kutukinga bao bangali ndani ya mautafiti kwa kujua huyo mtu aliunguzwa moto na anafariki sababu hatukujua na tukaona hata mambo ya familia moya. Nilikusanyisha watu nauliza mnamjua, watu wote walisema tukumjua. Alors tellement que tunapasha kuproteger cadavre walapo kwa wakati tulifanya makestion yote na polisi ilifanya investigation mumakanuni, tukaita tu Croix Rouge wanaenda wamfiche. Naita population yote ya Kongolo dans tous les coins, la justice populaire iko interdite. Serikali yetu, constitution yetu inakataza justice populaire sababu la polisi iko pale juu ya kukinga mtu na mali yake. Tunaita population yote inakatazwa kujitendea justice populaire. Mtu kama ni mtenda mabaya awe mwizi awe nini, wakati wanamubamba bampeleke kula polisi. Ni kupopulation yote iabandone justice populaire. Nikiripoti kutoka Kongolo jimboni Tanganyika, nimeitwa Shaban bin Ibrahim kwa niaba ya Radio Kivu Baraka. Tumalizie uchambuzi wetu wa habari na habari ya kitaifa, ambako bunge la kitaifa limemwondolea kinga na kuruhusu afunguliwe mashtaka waziri wa sheria na mlinda mihuri Costa Mutamba kwa kosa la ubadilifu wa dola milioni 19 za Kimarekani. Mengi zaidi naye Safari Alimasi ndani ya studio za Radio Kivu. Naam. Katika usiku wa kufungwa kwa kikao cha Machi Jumapili Juni 15, bunge la kitaifa lilipiga kura ya ombi ya kesi za kisheria zili ya waziri wa nchi, waziri wa sheria na mlinda mihuri Constant Mutamba kufunguliwa mashtaka na mwanasheria mkuu wa korti ya kikatiba Firmin Mvonde.
Kati ya wabunge 363 waliopiga kura, 322 walikubali afunguliwe mashtaka, 22 walipiga kura ya hapana, 12 hawakupiga kura. Uamuzi huu unafuatia uwasilishaji wa ripoti ya kamati maalumu ya Mura iliyowekwa kuchambua mashtaka mwendesha mashtaka. Waziri Mutamba Constant anatuhumiwa kwa madai ya ubadilifu wa dola milioni 19 za Marekani, pesa iliyotengwa kwa ajili ya mradi wa kujenga gereza huko Kisangani katika mkoa wa Chopo. Katika mashtaka yake, mwanasheria mkuu wa serikali Firmin Mvonde anasema kwamba maelezo yaliyotolewa na waziri wakati wa kusikilizwa kwake yaliongeza tuhuma badala ya kuiondoa. Vidhibitisho vilivyotolewa na waziri kwa njia yoyote havithibitishi ukweli ambao anatumiwa. Badala yake wanaonyesha nia kubadili fedha za umma, halisemayo mwendesha mashtaka. Hii ni hatua muhimu katika mchakato wa mahakama baada ya idhini iliyotolewa hapo awali kwa mwendesha mashtaka kufungua uchunguzi wa mahakama dhidi ya waziri. Na ruhusa hii kutoka kwa wabunge, haki sasa inaweza kuanzisha kesi ya kisheria dhidi ya Mutamba Constant. Kwa mujibu wa kifungu cha 166 cha katiba ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, waziri wa sheria Constant Mutamba sasa anahitajika kujiuzulu baada ya idhini ya bunge la kitaifa ya kesi za kisheria dhidi yake. Nakala hii inasema kwamba hatua za kushtakiwa na vile mashtaka ya wanamemba wa serikali huwa inapigiwa kura na idadi kubwa ya wanachama wanaounda bunge la kitaifa kulingana na utaratibu uliotolewa na kanuni za ndani. Wanachama wa serikali wanaoshtumiwa wanapaswa kujiuzulu kwenye wazifa wao. Jukumu hili linatokana na kura ya wabunge ambao walizungumza sana kwa niaba ya mwendesha mashtaka katika korti ya utenguzi katika kesi ya madai ya dola milioni 19 za Kimarekani iliyotolewa kwa ajili ya mradi wa kujenga gereza huko Kisangani. Naam, leo nimeona niishi hapo kwenye habari za kitaifa. Ni kupitia habari hiyo ya kitaifa yake Safari Alimasi ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako Bibu Kurutantine Aldama, fundi mitambo Merci Mbelechi, na kuaga msikilizaji nikikutakia kila laheri. Bye bye. Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.